Haro, hili ni Microfinance, mfumo wa Microfinance. Sasa kwa sisi ambao tunahitaji mfumo wa Microfinance, hii ni mojawapo ya mfumo ambao tunaweza tukakupatia. Tunashukuru sana Iganja Microfinance Limited. Hawa jamaa yetu wameweza kujipatia mfumo mzuri sana. Ikumbuke kuwa taasisi za kifedha Microfinance, Microcredit au wote wanatoa huduma za kukopesha mikopo kwa wateja. Sasa mifumo kama hii inakuwa iko tofauti tofauti na iko na uwezo tofauti tofauti. Na sisi tuna mifumo mingi ya Microfinance. Lakini tumechukua sample moja tu kwa hii ya Iganja Microfinance waweze kuwa ni sample ya kukuonyesha kuwa unaweza kupata mfumo mzuri wa kuweza kukopesha. Sasa hapa huu mfumo unaweza kusimamia hata utakapokuwa na matawi mengi sana Tanzania na nje ya Tanzania. Kama unavyoona hapa, mimi nikifungua hapa huyu jamaa na matawi mengi sana. Mimi nachukua hii headquarter niweze kuonyesha kama mfano wa kuweza kuingia kwenye mfumo. Nitaombonyeza go next. Nitago next hapa. Itakwambia itakuwa ina road hapo. Baada hapo itaniambia niingize username na password. Mimi nitaingiza username kwenye mfumo na nitaingiza na password kwenye mfumo. Baada hapo itaniambia niingie kama nani. Kuna super admin or director, kuna manager, kuna loan office, kuna cashier. Mimi naingia kama super admin ili niweze kulogin kwenye mfumo nikiwa na full light. Nikuonyeshe wewe mhitaji wa mfumo wa Microfinance. Mfumo wa Microfinance umeweza kufunguka kama unavyouona mahali hapa. Uko vizuri sana. Dashboard imependeza na ina kila kitu. Utaona sehemu ya total members na hapa kuna sehemu ya kuview list ya total members. Utaona total expected today expected repayment. Wale wanaopaswa kulipa siku ya leo. Utaona hapa so far iko zero, utaview list yao kama hapa hapo. Utaona balance remain ya account yako ya akiba ambayo unatakiwa ufanye disbursement ya mikopo yako. Imebakia kiasi gani? Utaona total loan disbursed. Utaona mikopo yote ambayo imeweza kubi disbursed kwa wakati huo ni kiasi gani. Utaona total defaulted loan, mikopo ambayo imekuwa imepitiliza muda, yani watu wamesha pitiliza muda na hawajaripa. Utaona hapa figure, lakini kuview statement utaona ni watu gani wote. Utaona total out defaulted interest, faida riba ambazo zimeweza kubi default, ambazo zimeweza kupitiliza muda kama hasara, watu wamekaa nayo nyumbani hawajarejesha ni kiasi gani. Utaona total outstanding loan, mikopo ambayo iko bado hai haijafa, ambayo watu wanategemea kurejesha na wako katika muda. Utaona total outstanding interest, liba ambazo zinakaribia zinakaribia kuretu, ambazo bado ziko ndani ya muda. Hapa zile branch zako zote zitakuwa zina display hapa. Kwa mfano hii ni branch ya hii ni headquarter, kama uliona ni head office HQ. Maana yake sasa naweza nika navigate kwa kila branch hapa hapa. Kwa mfano navigate branch ya Kibara, uone dashboard itakavyoonekana mahali hapo. Hapa nime navigate kwenye branch ya Kibara. Unapoona hapa ni Kibara branch tayari. Unapoona dashboard yake, yeye tayari iko bila haina chochote. Manake hapa unaweza kaingia kwenye branch zozote zile. Na kumbuka hizi branch nyingi zinajisimamia. Hata kama ukiwa na wafanyakazi kule utawasajili, watajiendesha. Sasa kama unavyoona hii dashboard inakuwa iko vizuri na system iko poa. Ina sehemu ya loan management. Kuna sehemu ya ku client register, kuna sehemu ya ku view client, kuna sehemu ya ku start application, kuna sehemu ya ku start sanction, kuna sehemu ya kufanya disburse mkopo, kuna sehemu ya kuangalia historical loan, kuna sehemu ya report management. Na kwenye report management kuna vitu vingi, kuna loan application report, sanction report, disbursement report, collection report, penalty report, portfolio sanction report, next loan collection report, loan portfolio report, expenditure and repayment report, all loans disbursed, outstanding loans na kadhalika. Utaona kila kitu mahali hapo. Utaona kwenye record repayment,
today expected repayment, utaona kwenye transactions, ukiona mundani utaona kuna same cash return, kuna deposit cash, add expenses, view deposit histories, view expense histories. Lakini pia utaona kuna sehemu ya wakala operation, wale ambao wanadili na wakala, kuna sehemu ya kuweza kuwakala hapa kwa di transaction, cash float, deposit entry, kuna sehemu ya kwa di e-service, electronic services, the customer transaction and the customer and the sales float and the cash in the float entry. Utaona mahali hapo kuna case, kuna sehemu ya general setting. Hapa ni setting nyingi utaziona mahali hapa, ambapo kuna loan type, loan plan, loan transaction fee, penalty, deposit account, kuna income category, expense categories, transaction method, approach transactionally na kadhalika. Kuna branch management marabo na user privilege, kuwapa watu wale wengi nani user ingie kama nani afanye nini na afanye kitu gani. Utaona kila kitu mahali hapo. Utaona kuna sehemu ya staff management, kuna sehemu ya payroll management hapa. Utaona kuna staff binding, payment list, my salary list. Utaona kila kitu kitasimamiwa na Mkopo. Lakini kuna sehemu pia ya kuweza lakini pia nikirudi hapa dashboard ya homepage kwenye HQ, utaona kuna sehemu ya kufanya repayment. Mtu unapotaka kufanya correction hapo utafanya repayment. Sasa huu mfumo uko full package, uko vizuri, full package, full compact. Kwa kama unahitaji mfumo huu, ni vizuri sana wasiliana na sisi tukutengenezee mfumo mzuri wa microfinance utakaosimamia ofisi yako. Karibu sana Dakoda tukusaidie. Mimi naitwa Engineer Dickson, ni software developer na mkurugenzi wa kampuni ya Dakoda. Karibu sana Dakoda, tuko Dar es Salaam, Kinondoni, maeneo ya studio.